Ni wakati mwingine mzuri wa kukutana nawe katika kipindi Aushi, kipindi cha Zumari, ambapo kwa leo Zumari la pulizwa kutoka katika halmashauri ya Dodoma, na nipo katika kata ya Kikuyu Kaskazini, ambapo hapa tunakutana na mwanasiasa na muamuzi wa mpira wa miguu mstaafu. Je, ni nani huyu? Ninayekualika naitwa Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wanai na nchi yetu. Yule ambaye mwenye wasifu wa mwana siasa lakini muamuzi wa mpira wa miguu mstaafu, ambaye tumemtembelea nyumbani kwake Kikuyu Kaskazini hapa Dodoma, si mwingine bali ni Israel Mwansasu. Israel Mwansasu, furaha kubwa sana kukutana nawe. Karibu sana. Asante sana. Karibu nyumbani kwangu hapa. Asante. Karibu sana. Habari za Kikuyu Kaskazini hapa? Kwa kweli Mungu ni mwema, tujambo, tunaendelea vizuri. Nimefurahi sana kwa hakika. Hata mimi nafurahi kunitembelea, nafurahi. Karibuni sana, nisikie nyumbani. Vema sana. Miaka mingi nyuma imerudi huko kutokana na visa na visanga vingi ulivyokutana navyo katika mchezo wa mpira wa miguu ukiwa mwamuzi. Bila shaka leo Zumari ni uwanja wake wa kuvikumbuka hivyo. Nimefurahi kwa hakika. Basi kwa kuanza tu, kwa mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Zumari ambaye ndo kwanza leo anamsikia Israel Mwansasu, angefurahi kusikia historia yako, kwa maana umezaliwa wapi, lakini hata elimu yako pia. Mimi kwetu ni mkoa wa Mbeya. Nimezaliwa wilaya ya Kyela, kata ya Mwaya. So mimi naoga ziwa Nyasa, niko kando ya ziwa Nyasa na kula mbasa mbelele. Wengine wanajua wale samaki. Mbasa ndo nini? Kuna samaki mmoja mbasa yanaheshimika sana kwenye ziwa letu Nyasa. Akija mgeni bila kupewa samaki huyu hajakirimiwa. Yes, anaheshimika sana. Kwa hiyo mimi nilisoma shule ya msingi Mwaya. Lakini asili kwanza baba yeye alifanya kazi Zambia. Kwa hiyo mimi nilizaliwa Zambia, tukaja nikasoma Mwaya pale. 73 Mungu ibariki, nikaenda Tabora pale Milambo. 78 maliza nikachukuliwa na CDA kuja kucheza mpira na kuajiliwa. Kwa maisha yangu ikawa hivyo, naenda CDA cheza mpira, kwa bahati mbaya mguu wa kushoto nimekuvunjwa na mchezaji mmoja tunamta Hamisi Kamungu tukiwa mazoezini. Ulichangia kwa kiasi kubwa sana mimi kutoendelea sana kucheza. Lakini nilijaribu kucheza hivi lakini si vile. Okay. Kwa baada hapo mwaka 82 na 3 nikaenda Bukoba, nilicheza Balimi na nikaajiliwa nikawa mamlaka ya chai Bukoba. Kwa hiyo nimekaa ile 83 82 ile Simba napigwa goli 6 na CDA. Simba mimi kufunga goli 6 na CDA. Yes. Pale uwanja ilikuwa Kirumba pale. Sita lipigwa 6. Lakini wengine wasio na kumbukumbu. Kwa 83 nikarudi hapa. 83 nikaenda kusoma CBE. Kwa nimesoma CBE biashara hapo. 85 ndio akanichukua shirika la mbao. Twiko. Ambayo sasa kampuni tanzu yake ilikuwa inaitwa Sawili. Kwa mimi nilikuwa afisa mauzo wa Sawili hapa. Toka hapo mpaka 2011 ndio nikapumzika kazi. Ndio kastaafu. Nikastaafu. Okay. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Kwanza katika yote namshukuru sana mke wangu. Huwa ananisaidia sana kupeana mawazo tufanye kitu gani. Hata wakati tunajenga nyumba yeye ndiye alikuwa msimamizi mkuu. Kwa hiyo namshukuru sana. Sasa hujatueleza lakini safari yako ya kuanzia kusoma mpaka kustaafu, hujagusa nyanja ya familia, umekuja kumtaja tu mke. Kwa kweli wana umejaliwa kwanza kuwa na familia. Mimi nina watoto 8. Okay. Lakini bahati mbaya mmoja Mungu kamchukua. Lakini wengine wapo. Mke wangu nimeoa pale kidogo sio sana. Nimemchukua mke wangu miaka 80. Kuna watoto wangu, yupo mtoto wangu Ruthi, yupo Joni, yupo Ediga, yupo Emi, yupo Rukia. Kwa pia yupo Jeni, ni mapacha wa mwisho. Mungu alitujalia tukapata mapacha 2004. Ndio sasa hivi wameanza mwaka wa kwanza kwa St. John. Kwa hiyo yote tunamshukuru Mungu. Hao wengine wamepata vibarua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Hongera sana. Nashukuru sana. Nyinyi waamuzi bwana, mnakuaga na bahati zenu. Mamangu ulimpata pataje bwana? Unajua mipira ina heshima zake. Unaweza kumpata mtu kwa ajili ya mpira tu pia akakuona vile akaona iko vizuri. Lakini mimi mke wangu alinipenda sana kwa ajili ya nywele. Ndio. Wakati wa manywele tunachana na kai basi kiziona akaona raha sana.
wakasema wangu manywele. Kwa hivyo nakumbuka sana tulivyoanza. Ni wakati kuna mtu anaweza akakupenda kwa miondoko yako tu. Okay. Lakini ni wakati wa ujana ndio hivyo. Kwa hiyo na mimi namheshimu sana kwa kweli. Tumetoka mbali. Ndio. Tumetoka mbali sana, lakini nasema Mungu ni mwema, bado anaendelea kutulinda. Naam, katika historia yako mara baada ya kupata elimu, umetuambia hapo ulipata kazi katika mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma, na ulisema CDA. Inawezekana kabisa wako vijana wa leo wasielewe historia yake hii, na pengine kipindi hicho rais wa nchi akiwa hayati Mwalimu Julius Nyerere alikusudia nini kuweka mamlaka hii, na ilikuwa na lengo lipi? Na CDA ilizaliwa mwaka 1973. Naam. Rais wetu wakati ule Julius Kambarage aliwaza kwamba Dodoma ndio iwe makao makuu ya nchi hii. Na alipoteua kwa huu ni mji makao makuu ya nchi, ndio akaitoa akasema mamlaka ya ustawi makuu. Kwa hiyo ikatengenezwa chombo rasmi kwa ajili ya kutengeneza mji. Na kama mnaangalia sana huko kwenye mpangilio sana mji. Kwenda kaa hivyo. Lakini ilisumbua kidogo wakati wa wataalamu, wakati mwingine kuja huko wanasema bwana hapo chini maji yako karibu. Mwisho itakuwa ghorofa 3. Lakini nadhani wakati ule wataalamu walikuwa hapapendi Dodoma. Kwa hiyo mtaalamu anaweza akasema kitu ambacho wakati sio kweli, lakini ndio plan ilikuwa hiyo. Kwa baadaye tunakuja kumshukuru sana pia Magufuli baada ya kuamua sasa, ingawa marais wote walijaribu kufanya kila mmoja kwa hatua yake. Ndio. Kama Magufuli alipokuja kuamua kusema sasa makao makuu ya Dodoma, na baadaye tena kuivunja mamlaka ya ustawi wa mkoa. Lakini kwa kweli walikuwa ni wazuri. Tulikuwa vizuri. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Israel Mwansasu huyu ambaye tupo nyumbani kwake hapa Kikuyu Dodoma, akitupitisha katika historia yake. Wenzetu katika wakati wenu tunaona mzee Israel Mwansasu mkipata ajira kutokana na mguu, kwa maana kucheza mpira. Hebu tukumbushe kidogo. Umesema umecheza mpira, ulikuwa mshambuliaji, goalkeeper, center half ama? Mimi nilikuwa nacheza beki. Kwa hiyo sisi kwanza zamani, hata hivi tunamshukuru Mungu, viwanja vyetu vilikuwa ovyo sana. Hata leo nikikutolea huko utakuta makovu yapo, kwa sababu viwanja vyetu vilikuwa ovyo sana. Viwanja wakati ule, viwanja vizuri vilikuwa ni vitatu. Ulikuwa uwanja Ali Hassan Mwinyi, Arusha na Mwanza. Viwanja vingine vyote vilikuwa ni vumbi kwa kweli. Hata uwanja wa Taifa mnaoona si wanasema huu ulikuwa ni tatizo. Lakini ilikuwa ni wakati, kwa hiyo ni wakati ule na sisi na kipindi chetu. Lakini pia wachezaji wa zamani wengi walikuwa na vipaji. Ndio. Sisi tulikuwa tuna shule ya kusema sasa shule ya nini, labda shule ya mpira, shule mnasema academy. Tulikuwa tuna sisi. Academy zetu zilikuwa ni shule. Shule zetu hizo msingi, sekondari, utakuta wakati mwingine mnashindana kwenye madarasa. Darasa hili mnashindana na hawa. Wakati mwingine mnaunda timu pale pale, Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba na Yanga kwanza leo. Basi ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo sisi ni neno bahati mbaya sana pengine mnaitengeneza. Mimi napenda sana kusema mpira wa miguu. Hakuna aliyefundisha. Kwa mimi nalisema hivi hata wakati mimi naiongoza timu yangu hapo. Nilikuwa naambia ile neno. Kwa hiyo mwalimu ni nyongeza. Lakini mpira. Yes. Anategemea sana kusema mwalimu. Mimi nashangaa sana. Mwalimu atakuwa ni nani? Anaongeza vitu vidogo vidogo ambavyo wewe anaweza kukuongeza, lakini mpira lazima ujue. Kama nyinyi wote ni watu wa michezo mnajua. Kwa nini wanaenda kumnunua mchezaji kwa pesa nyingi kama mwalimu yupo? Kwa nini asimfundishe? Kwa nini asichukue mpondo na mwili wako au mimi Mwansasu nikaingia? Kwa hiyo hicho kitu ndio mimi napenda kuzungumzia sana. Zamani watu walikuwa na vipaji. Mpira. Kwa mfano akina Mara utasoma. Wanacheza mpira nao. Yes. Walikuwa kwa kina Peter Tino. Yaani anapiga kweli, mtu ana nguvu kweli kweli. Kina Justin Mfukwe. Alikuwa kishacheza Mgodo. Mara utasoma alikuwa na uwezo, Mogela za moyoni. Yaani Mogela hangaiki, lakini dakika moja bila amekufunga. Kwa hiyo walikuwa watu na vipaji vyao. Niko na Masi Njohole. Alikuwa mzuri. Wakina Charles Bond. Yaani walikuwa wakina Charles Bond pass. Unaona kabisa, lakini hawajakwenda akademi wala nini. Kwa mpira wa zamani, kwanza kitu ambacho nilikuwa nakipenda zamani, mashirika yalikuwa yanasaidia sana kama sisi. Without CDA pengine tusingekuja tukapata na ajira. Wale ukakuta huko pembezoni kuna wachezaji wazuri, sasa watakujaje? Ndio maana mpira sasa hivi huko mjini tu, lakini sisi tutoka vijijini. Na tukana wachezaji wengi zamani walikuwa wanatoka vijijini. Mtu anachukuliwa na tumbaku, anachukuliwa na CDA, anachukuliwa na waziri mkuu, anachukuliwa na Pamba, ndivyo. Okay. Yeah. Tumekosea wapi kwenye kuacha mpira huu ambao ulikuwa ukipikwa na mashirika mbalimbali hapa nchini na leo hii imebaki historia kama unavyoelezea? Kufa kwa mashirika kumechangia sana kwa jambo. Kwa sababu hata mimi hapa ninapozungumza kuna mchezaji mmoja yuko Kiela kule kijijini, ana uwezo sana.
Nimejaribu kuongea na mmoja wa viongozi wa Dodoma Jiji wamchukue. Lakini sasa wanaanza kufikiria gharama kimchukua itakuwa ni nani? Ingawa anakuja Dodoma Jiji hapo. Sasa nani atafikia kwa nani itakuwa vipi? Lakini zamani unafika kabisa kama tulivyokuja sisi tukafikia Uzunguni tunakuta na chumba. Lakini mtu anamchukua mtu kama mimi naweza kana namchukua naingia gharama mimi. Kwa hivyo mimi nilikuwa napenda tu hata uongozi wetu wa TFF. TFF hakuna sehemu ambayo inaonewa kama kwenye mambo ya football. Football hawendi wale watu asilia wa kusema wapita kwenye mpira. Tofauti na sehemu zetu wanariadha, sio maboksi. Lazima ucheze ngumi, ukimbie kidogo, netball ni hivyo. Lakini sisi kwetu mradi tu una masters una nini basi ndio utakuwa kiongozi wa chama. Hivi wangejaribu kufuatilia hata wale watu wa zamani. Wana uzoefu. Kwa mfano bado wakina Ismail Aden walikuwa wanahitajika hata kwenye mshauri. Wapo wakina Kayuni wale. Kayuni leo anachukuliwa kwenda nje Sande Kayuni. Bado wanashindwa kuwaita pale kusema wawepo wasaidie tufanye nini. Hata sisi wakina Mwisafi tuna uwezo, tumezoea, tumekomalia kwenye mpira. Tunaweza tukashauri. Kuna vitu ambavyo tunaviona kwa mfano promotion hizi za marefali haziko sawa sawa. Ilitakiwa waanzie kule chini. Zamani tulikuwa tunakiwa unacheza mechi 20 za chini unakwenda kwa ngazi. Ndio ule bora referees tulikuwa nao. Kwa hiyo mimi nasema turudi huku angalau tujali huku wilayani, tujali mkoa lakini sasa hivi tutakuta ni juu tu. Okay. Israel Mwansasu hapo kwa haya mashirika ya umma na hata binafsi tunaona walikuwa wakihakikisha hasa mashirika yao yanaandaa michezo maalum na kila muda na kuna ratiba kabisa ya kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Hivi sasa haipo na hata viwanja ambavyo vilikuwa vikicheza michezo katika viwanda hivyo vimekufa hivi sasa na kujengwa majengo. Mimi kwanza nilikuwa naiomba serikali yetu nisikivu, nadhani tukaongea wao wanasikia na wanapokea. Mpira ni heshima. Waangalie kama kombe la dunia kule. Mpira ni biashara. Mnapoandaa mashindano unajua mna kitu. Tunaandaa AFCON sisi hapa. Kuna kitu ambacho tutapata. Sasa mimi ushauri wangu ilikuwa kwa mfano kuna wengine wawekezaji wanapokuja kuwekeza katika nchi yetu. Wawekewe na sharti. Tunaomba kuwekeza kwenu pale na timu. Kama hivi sasa hivi wameshaanza kwenye halmashauri. Halmashauri sasa hivi utakuta Dodoma Jiji, kuna Pamba Jiji kule, vile vinasaidia. Mbeya City kule vitusaidia, lakini wanawekaje kwenye ajira? Wasitake tu kuwapa posho. Iwe kama kuna ajira vile. Kama sisi tulikuwa tunasema niliajiriwa na CDA kwa ajili ya mpira. Kwa pia utengeneze hilo jambo. Nasema wewe tusema za michezo bado ziheshimike. Ndio. Lakini unaweza kukuta sehemu za michezo wanaenda kuwekeza, wanawekeza nini? Lakini bado nina imani kabisa. Uongozi uliopo hata mama na tusikia hapo tunasema sisi watu wa michezo. Ndio. Mpira sisi wengine tunauheshimu sana. Ndio umetufikisha mpaka hapa. Vinginevyo si ajabu tusingekuwa ningekuwa niko wapi. Lakini ingawa yote ni mipango ya Mungu. Kwa naomba sana sharti hilo liwepo la kusema sasa wanakuja kuwekeza hapa. Pale na timu. Kitatusaidia sana. Sawa sawa. Wewe CDA ulikuwa unakipiga namba ngapi? Mimi nilikuwa nacheza namba 3 namba B. Okay. Kwa ulikuwa beki kisiki. Nilikuwa beki, sina maana na makovu huko bado yamo. Viwanja vyetu vilikuwa vibaya. Sawa sawa. Unakumbuka siku moja pengine labda kwenye kuzuia mchezaji hivi kavunja mguu nini? Yaani changamoto ambayo hutoisahau kwa wewe kuwa kwa mchezaji. Ile ikumbuka sana tukiacha mashindano lakini tulikuwa kwenye mazoezi Kilimani kule kwenye uwanja wetu wa CDA. Kuna namba 7 wa CDA alikuwa anaitwa Hamis Kamungu. Katika kucheza kwa basi akanivunja mguu wa kushoto. Kwa hiyo nalikumbuka. Lakini sehemu ya changamoto ya maisha. Sawa sawa. Na kuna kasumba kwamba soka la zamani lilikuwa bora sana kuliko la sasa. Wewe umeshuhudia zama zote hizo. Kuna ukweli wote? Ukweli upo. Unajua tunaposema wachezaji wa zamani na wa sasa, hebu angalia hata nyinyi wenyewe. Si ni vijana nyinyi watoto Mnasema wenyewe mnakiri kama vyakula vya zamani bwana. Unaona watu wa zamani bwana, bado ana nguvu. Tulikuwa tunakula vyakula asilia. Kwa hiyo sasa hata mpira unaochezwa sasa tofauti na zamani. Ukiguswa kidogo tatizo. Kila mmoja anaucheza. Zamani ilikuwa mtu mmoja anaweza akawasaidia ni nyinyi. Akaamua kuchukua mpira katikati na kukokota na kweli akawafungia goli. Kama nilivyosema hapa, walikuwa hapo wakina Maota, wana vipaji. Ndio. Walikuwa hapo wakina Morogoro, walikuwa na vipaji, wakina Jasini Simfuku hao. Anakokota mnapiga mnafanyaje? Walikuwa hapo. Lakini sasa hivi hatunao. Leo mnaangalia kombe la dunia. Sio? Hebu nitajie mchezaji gani? Ki zamani ulikuwa unaweza kujua tu Diego Maradona, mpaka leo jina lipo. Pele mpaka leo hata nyinyi hamkuona, sisi tuliona, lakini bado mnasikia alikuwa kwa Pele. Lakini mashindano yanakuisha, hamtasikia tena nani alikuwa zaidi kule. Kwa mimi nasema zamani kwa kweli vipaji vilikuwepo
kama nilivyotolea mfano vyakula vya zamani na sasa sawa na wachezaji wa zamani na sasa. Kwa hiyo chakula cha zamani kilikuwa bora zaidi, ndio maana sisi tunatuona bado tuko sawa sawa, lakini tuna umri wa kutosha. Kwa hiyo vyakula pia wanasema hata wataalamu kwamba mpira wa sasa hivi utakuta kila mmoja anaugusa, lakini zamani ilikuwa bwana Mogera ama Lota Somba hapa tumeshinda, utafanyaje? Simfukwe mgodo no way. Kwa hiyo tufanyaje? Piga chengo unavyoweza. Ili kuepo hiyo mnazungumza. Kwa mwalimu anasema unaona sasa hivi hakuna tena cha kusema nini. Mimi mwalimu nawaheshimu, lakini sio kwa anafundisha mpira. Walimu wanaelekeza. Vitu vidogo wanakuongeza kama nilivyotoa mfano pale. Uweze kusema mwalimu mmoja kwa ingekuwa walimu anafundisha, angekuwa mchezaji aende kuchukuliwa kwa billions ya mai. Kwa nini achukuliwe na hela nyingi kama ana uwezo mwalimu? Yep. Kwa hiyo vitu ambavyo wengi hawaelewi, wanasema si mwalimu. Kwanza hata ile mambo ya kubadilisha walimu mimi nawashangaa sana. Unabadilisha wewe nini? Unabadilisha utakuta bado umefungwa. Inakuwaje? Kabadilisha leo bado anafungwa. Sasa mwalimu ni nini? Kwa kitu ambacho walimu zamani ambao sisi tulikuwa tunafanya mazoezi. Hawa watoto sasa hivi wafanye mazoezi. Kuna na vyuma mnayoona kule hata yani asibu kule juu tulikuwa tunapandishana sisi. Unambeba mtu unampandisha mpaka kule juu. Kwa hiyo dakika 90 kwa kama simu mnacheza dakika 5. Kwa hiyo katika vitu mwalimu ambao anatakiwa kusimamia mazoezi. Lakini leo unaweza kumkuta mtoto wachezaji anavaa kiatu nusu saa. Kuja mazoezi wanaanza saa 12. Sasa one hour utakuta amemaliza mazoezi. Lakini mazoezi sisi tunaanza saa 9. Mimi kidogo kulikuwa mchana. Mimi kulikuwa tatizo kidogo, mwalimu alinielekeza akasema sasa control yako sio nzuri sana. Akanipa mipira kama 10. Kwa hiyo natoka mimi pale naenda na mipira natangulia mimi napiga mwenyewe dana na mwalimu wetu alikuwa anatoa Abraham Juma. Alicheza Yanga yule. Kwa hiyo vitu ambavyo navikumbuka nikajikuta kweli, kwa hiyo pale ameniongezea. Sio kwa nilikuwa sijui mpira bana. Ndio. Ndio tofauti zetu hizo. Lakini tunaona leo Mwansasu mpira ukiwa katika level nyingine, katika hatua nyingine, walimu wa kimataifa, vifaa vya kisasa katika kufundisha na mazoezi kwa ujumla. Lakini bado unaona zama zenu zilikuwa bora. Hicho chakula unachosema leo watu wanakula mlo kamili kwenye kambi, unagharamiwa hasa. Ndio, nini ushauri wako tufanye vizuri zaidi? Mimi hapo unachosema mtangazaji. Kwanza wewe ukiri kana kwamba bila kweli. Leo nakiri kabisa sisi ukiniangalia mimi nilivyo. Wewe umezeka kuliko mimi. Ukiniangalia mimi kwa sababu nilikula vya asilia. Na hata madaktari utakuta wanasema Israel Mwansasu ulikuwa refari nitakupiga kadi nyekundu. Hivi ni kweli kwa mtazamaji ambaye anatutazama, akinitazama mimi na wewe, atasema kweli mimi mzee kushinda wewe? Yaani hujajiona wewe ni mzee? Mimi nakataa kwa. Unabishana na mimi? Mimi nabishana na wewe. Nenda nje sasa. Na kadi imefuata nini tena Mwansasu? Na filimbi juu. Umenionea bwana Mwansasu. Umenionea kabisa Maskani. Huwezi kabisa. Umeleta uamuzi wako kwenye zumari yangu. Maskani, mimi nikisema hiki ndio hivi. Mimi ndio msimamizi wa mchezo huu. Sasa unataka kubishana mimi? Okay, sawa, lakini tunaona leo klabu hizi zikijipanga vema, kuna michezo, vifaa vya michezo vya kisasa. Yes. Lakini walimu pia wasomi kwenye mpira wenyewe. Lakini hata hiyo lishe ambayo unaizungumza kwa sasa watu wanazingatia mlo kamili wa wachezaji, lakini bado unasema enzi zenu ilikuwa bora kushinda sasa. Mimi hapo tunapozungumzia bei za lishe, wote lazima mkubali. Tunasema kuna chakula vya asili. Na vyakula sasa hivi jamani, tujiangalie sana. Angalia mahindi na ukula sasa hivi. Hayana ladha kama ile. Kwa hiyo wenzetu wale upe sasa wanatubadilisha bila sisi kujijua. Ukitaka leo ule kalanga, utafikiri unakula maudongo. Uongo kweli? Wote mnajua sasa. Kwa hiyo vyakula sasa hivi ile ya zamani sasa hivi ina tofauti sana. Mimi natoka Kiela kule. Ule mchele wa Kiela sio ule. Zamani kuna sikia harufu anapika nyumba ya 4 unasogea hata ile ukale. Lakini sasa hivi unakula kama mapumba. Kwa hiyo pia wenzetu weupe hawa wanatuchanganya. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni chakula bora wakati sio chakula bora. Sawa, wakati nakupiga swali hapa ukatoa filimbi. Ukatoa na kadi pia. Vitendea kazi hivi kama mwamuzi sasa tunazungumza. Vina umuhimu na heshima ipi kwenye mpira? Kwanza alisikia mmeuliza swali zuri sana ambao pengine hata marefari wengine hawajui. Hizi kadi zinaweza kuonyesha. Sawa. Hizi kadi hizi ni lugha. Ni nini? Ni lugha. Mpira ulianzia nchini Uruguay. Ulipoanzia nchini Uruguay walikuwa wanacheza wenyewe kwa wenyewe.
kama vile Kinyakyusa tu, Kolila hapa, Soka Panja, ndio wakaenda. Sasa ulivyoanza kujichanganya ndio wakaanza kutafuta tufanye nini ili yule ambaye tunasema labda ni Mpogolo ajue kana kwamba hiki ni kosa hili, ndio akazikatafutwa hizi. Kwa mwingine hata unaweza nikakwambia madam unajua Kiswahili kwa mfano, naambia kwa kosa nenda nje, iko sawa sawa bila kumuonyesha, bila yani wengi hawajui ipo hiyo, wanasema hizi ni lugha. Ndio maana zikatengenezwa hizi. Hebu angalia, unaweza kukuta watoto hapo wanacheza peke yao, lakini unakuta hensi hapo Msukuma sina wanaongea wanasikilizana, lakini ndio zikatengenezwa. Kwa hiyo mlijua hilo waandishi, hizi ni nini? Ni lugha. Kwa mfano mimi Mnyakyusa, hii kwa Kinyakyusa inaitwa Kajenja, hii inaitwa Ngesefu, kwenu inaitwa sasa watoto mmezaliwa mjini. Kwa hiyo zikatengenezwa kama ni nini, kwa mlijua hilo na wengine mwaelimishe. Kwa hiyo ni lugha. Kwa hiyo mtu unaulizwa swali, tulikuwa naulizwa huko nyuma, je, mtu unaweza kumtoa bila kadi? Yes, kwa sababu anajua Kiswahili. Kosa uliofanya nenda nje. Kwa hiyo vitu mvielewe hivyo, kana kwamba hizo lugha kwa nini zinakuwa hivi, kadi zilitokana na nini, kwa ndio ikawa hivyo, bila kaenda kuendelea. Na wakati mpira unaanza kuchezeshwa, ulianza kuchezeshwa na mmoja. Refaria alikuwa mmoja tu. Hakuna wasaidizi. Hamna. Alikuwa mmoja na kwenda ikaja sasa kuingia wasaidizi. Kwa hiyo akiba alikuwa wenyewe ikaja kumleta wanne sasa. Kwa hiyo ndio mpira kwa unakwenda ngazi kwa ngazi kama mnavyoona sasa hivi, kuna viala kuna nini ni nyongeza, lakini mwisho yote maamuzi wa mchezo ule ni refaria. Sawa sawa. Mwisho yote nenda mwendako kwenye viala anaweza asiende. Kwa nini isingetosha mdomo tu kukaongezwa na kipyenga? Mdomo kusema toka? Naam, yani katika kutoa hata ishara ya kusema kwamba bwana mpira huu umetoka, au hivi sasa kuna mchezaji anaingia, ama kuna makosa yamefanyika, ikatumika tu mdomo, lakini ikaja hii filimi ni sauti. Pengine tuzione nazo na hata tusikie sauti zake, maana ziko mbili hapa. Hizi filimbi hizi filimbi hapa ya Kigololi ndio tulianza hiyo miaka 60 80 70. Hii ilikuwa inatumika filimbi, ilikuwa inatumika sana hii. Hizi za nini zimeanza miaka ya 90. Kwa hiyo hata mlio wake ukiona hii ya Kigololi utakuta mlio wake hiyo ya Kigololi. Lakini hii na hii mimi namshukuru sana, aliniletea Juma Mgunda. Juma Mgunda ndio amekuletea kama zawadi. Alikwenda wakati wameenda kucheza mpira huko Uarabuni. Paka aliniletea filimbi. Ni shemeji yangu pia. Nataka niulize hilo swali. Kwa nini Juma Mgunda akuletee zawadi ya filimbi? Ni shemeji yangu, nimemolea mimi dadake. Okay. Mama amemwona hapa ni dadake Juma. Sawa. Kwa hiyo mabadiliko ya hizi filimbi kutoka ya Kigololi kuja sasa ya ambayo haina gololi. Ilikuwaje? Pengine hii ya gololi ilikuwa ina hitilafu ipi mpaka ikaonekana kuna umuhimu wa kuletwa sasa ambayo haina Kigololi? Na unasema inatumika kimataifa hivi sasa mpaka kwenye kombe la dunia wanaitumia hii. Hata ukiangalia ukisikia mlio hii ambayo haina Kigololi inaenda mbali zaidi. Ambayo haina Kigololi ukisikia inaenda mbali zaidi kuliko hii. Kweli. Hebu rudia tena tusikie. Nianze na ipi? Yoyote ile. Tuanze na Kigololi. Hii unaisikia hapa. Kama unasikia. Kanaenda mbali zaidi. Okay. Vizuri sana. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Israel Mwansaso huyu, mwamuzi wa mpira wa miguu mstaafu, lakini pia ni mwanasiasa. Tunaendelea kuzungumza naye katika Zumari juma hili. Ilikuwaje Mwansaso ukaingia sasa kutoka kwenye kucheza mpira wa miguu ukawa mwamuzi wa mpira wa miguu? Mimi kama nilivyosema, mimi nilikuwa nacheza mpira, niliwahi kuvunjika mguu. Huo mguu nilivunja na mchezaji Hamisi Kamungu wakati tuko mazoezini. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kucheza, lakini sikuwa vile. Nacheza nikaona, namshukuru sana, kuna mzee mmoja sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Mwaitege. Kaanza kunishawishi, kwa nini usiingie sasa kuchezesha? Usiingie kuchezesha. Ilinipa tabu sana. Sasa nilipoingia kuchezesha, sasa wengine nilicheza nao kina Nemes wale. Sasa Nemes siku moja ananiambia, kwa nacheza mechi sasa, yani kweli wewe unaweza kuwa unanipa kadi hivi mimi kweli? Wakati kama nilivyokuuliza hapa. Yes. Yani mimi kweli kabisa kadi hivi. Kwa hiyo tunacheka kwa namna hiyo.
ni wenzako, mnafahamiana, mmecheza mipira wote huko, umeingia kuchezesha. Kwa sababu hasa kubwa ilikuwa baada ya mguu kwenda vizuri tena, ndio nikaingia kuchezesha mpira. Kwa namshukuru Mungu, nilianza kuchezesha mpira nimeenda vizuri, siwezi kusema labda nisifia, lakini nilienda vizuri mpaka ikafikia kusema mimi, wakasema mimi sina uzalendo kwa msimamo wangu. Mimi nilikuwa na msimamo sana. Nilikuwa na msimamo, mimi nachezesha mpira kwa haki, nikifanya kitu makusudi, lakini sio kwa sijui. Kuna wengine wanaweza akafanya sijui, lakini nilikuwa najua naweza nikafanya tu makusudi, lakini nikajua nimefanya nini. Na umedumu kwa muda gani katika uamuzi wako? Nachezesha miaka 20. Ni miaka mingi kwa hakika. Mingi, nakumbana mengi tu. So, zipi zilikuwa nyakati ngumu katika kuchezesha kwako mpira na unakumbuka? Unajua mipira ina mambo mengi sana. Wakati mwingine utakuta mkoa anakulazimisha timu yake ishinde. Kwa hiyo tukakumbana na hivyo vitu. Yaani kuna mambo mengi sana. Yaani unajua kwa sisi ambao tumepita tunajua. Mbinu zingine unaweza mkaitana pale. Sasa unaenda kuwachezesha Yanga sio na nani Mwanza kisha pengine mkapo nampa kadi ya njano. Kwa sababu wiki inayokuja Simba anacheza na nani? Na Yanga. Kwa hiyo kuna vibinu ambavyo vinatokana pia na uongozi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi kwenye mpira inasikitisha sana, lakini bado tubadilishe ni namna gani ya kutengeneza referees. Referee sio kana kwamba kupata kidogo ndio sababu ya kutokuchezesha vizuri. Ni tabia ya mtu. Kuna watoto wengine wamezaliwa kama hapa kwangu na mimi ni pazuri. Sisi umeona kuna mifugo, kuna nini na nini, lakini mtoto hapa anakula kila anachokitaka. Lakini anaweza akafanya tofauti. Kwa pia marefari hata ukimpa milioni 10 kama yuko sasa bado atakuwa mwizi. Kama ni mwizi atakuwa mwizi tu. Maana walisema ukiota mtoto wa nyoka na kwa nyoka, wako watu wanamea, hawaridhiki. Na sio kusema wengi wana shughuli bodaboda, ni shughuli. Zamani siku na wengine walikuwa hawana kazi kabisa. Wenzetu sasa hivi maana wana bodaboda. Nikiacha mimi nilikuwa mtumishi, nilikuwa mwajiriwa. Lakini walikuwa wengine hawana kazi. Lakini walikuwa hapo vizuri tu, wanachezesha mpira, wanafanyaje? Kwanza kujiheshimu. Ukijiheshimu mwenyewe, kujua hii ni kazi. Hii ni shughuli na ningizike tunaweza kujiheshimu. Lakini vishawishi vinachangia kwa wewe. Lakini mwingine hata ufanyeje? Mimi nilikuwa nina msimamo huo. Sawa, mweka nukta kidogo hapo mwamuzi Israel Mwansasu, lakini tuikumbuke nukta hii ambayo wengi katika soka inawafikirisha, kwa sababu nafahamu mimi wewe ni binadamu na una moyo, una mapenzi na timu pia, na rushwa tunazisikia huko zipo. Sasa wewe kama muamuzi katika changamoto hiyo ambayo unakuja kukutana nayo kama binadamu, ulikuwa unazishinda vipi? Hali ya kuwa unaona kabisa mlungula ni huu na ndio unatakiwa ukatoe matokeo katika mechi fulani. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, tupate mapumziko mafupi. Mara baada ya mapumziko haya tutaendelea. Ni mwamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu mstaafu, na anatajwa kuwa mwanasiasa huyu, lakini kwa sasa tuko naye hapa nyumbani kwake akiendelea kutuhadithia historia yake. Wakati tunakwenda mapumziko, mzee Mwansasu, tuligusia hapa nidhamu na changamoto ambazo mnakutana nazo waamuzi. Changamoto hii ya kukutana na mazingira ya kushawishiwa, hongo, mlungula, ili tu utoe matokeo ya kupendelewa, kwanza yapo katika kada ya uamuzi au ni maneno tu? Mimi nataka kusema Mungu angekuwa katili, angebaki na udongo wake. Kwa sababu tunadanganya, wakati mwingine tuwe wa kweli. Kwa sababu mpira usitezeshe kwa vishawishi vile, wa kuheshimu na wewe. Yaani usipende kununuliwa. Unaponunuliwa, ndio maana mimi bahati nzuri kwenye vitimu vimechi vigumu vya utata nilikuwa napewa mimi kwa sababu ya msimamo. Kwa nini wewe mtumwa? Kama wakisha kukuundua kana kwamba sio, watakuja lakini kwa heshima. Wanaweza kaona hebu ngoja, mponda yule hata 50. Kwa hiyo utakuta nani amefali wale wanawajua. Yule hata mwingine anaweza kwa Mwansasu peleka 50. Rafiki yangu utakuwa unadanganya. Kuna mmoja kwenye rushwa akasemaje yeye ameokoka. Mimi sichukui rushwa. Nikamwambia sawa, lakini siku moja tumeenda Tabora. Kuna mechi Tabora pale na mlokole wetu huyo. Ukipanda taksi wanasema imelipwa. Guest tunapolala pale wanasema tumelipiwa. Mkiingia timu kila saa umelipiwa. Nikamuuliza, hujachukua rushwa? Hivi ni rushwa? Naambia sasa wewe. Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo sawa, tukumbushe sasa wewe hapa ambapo umeletewa sasa huo mlungula.
na ukachukua na ukaenda kuchezesha ile mechi. Uliishinda vipi kutoka kwenye mtego huo wa rushwa? Hiyo chekesho hiyo ilikumbusha mbali sana kuhusu hiyo mechi. Naam, tukumbushe. Hiyo mechi ilikuwa na mambo mengi sana. Kilichokuwa kinafanyika, angalia, wakati mimi wajaribu kusema nipewe hizo hela. Lakini vikaja pia kwa vishawishi na hizo timu, bwana, sisi wao wenzao ndio unachezesha kesho, wiki ijayo tunacheza nao, tusaidie katika wachezaji wao wanne, kawape kadi. Angalia mpira ulikuwa na fitna. Wakasema ukifanya ukawapa kadi ili mechi wanapocheza wenyewe kwa wenyewe wasiwepo wale. Wakasema ukifanya kazi hiyo, kila kanywele kamoja, mimi na minywele sana wakati, kila kanywele kamoja atanipa shilingi 10. Sasa wakaniambia utatuambia nywele zako ni shilingi ngapi gharama yake. Vishawishi sio vidogo, lakini mimi nikapokea, nikajali sana utu wangu, sikujali hilo. Basi tumeenda pale kiwanjani, lakini wanasema kama nitawapa ile kadi kila kanywele kamoja watanipa shilingi 10. Sasa nywele zangu hizi angalia eti kamoja 10 zitakuwa shilingi ngapi? Bilioni wakati huo. Sasa mimi nikasema kwa nini nijidhalaulishe kwa ajili ya hicho? Mimi naenda kuchezesha. Sasa wa timu ile ambayo inacheza mpira Jumamosi akanijia kiongozi wao akasema vipi? Mechi ya kesho naambia iko hivi, wenzenu wale wamekuja lakini mimi naenda kuchezesha. Ila mwambie mchezaji wako fulani, mchezaji sio. Hao si chani kama wacheze tu. Ndio tukaingia kiwanjani. Dakika ya kwanza wanaume wanapigwa goli. Dakika ilikuwa ya 8. Pigwa goli. Wale ambao walikupa mlungu. Pigwa goli. Sasa hivyo kusaidia kuna kuepo. Asiseme nini? Nikatafuta ka penalty ka uongo na kweli penalty. Wakapata. Golikipa timu ile kaja mbio njano. Baada ya pale masawazisha wakapigwa goli la pili hao wakubwa. Wakapigwa goli la tatu hao wakubwa. Sasa kuna watu walikuwa wanaimba, wananiimba jina langu, nimesiji hao wale timu kubwa wametepeta. Sasa wape penalty, wametepeta. Kwa kitu ambacho naikumbuka sana. Okay. Yeah. Sasa ilikuwaje? Umepewa lakini wakafungwa tena goli 3. Yes. Yaani wewe kwako matokeo yalikuwaje? Walikuchukuliaje? Yaani kwanza na katika vitu ambavyo Mungu ni mwema sana, nilifarijika sana, nilifarijiwa sana na hilo. Wa ile timu kwanza alinipigia simu. Wakati simu zenu hizi hatuna wakati ule. Akanipigia simu, nimefika hotelini, niwe hoteli pale. Chumba 101 na chumba nakumbuka. Hello, bali Moses wewe. Akasema kwanza nashukuru kwa kutupa penalty kusawazisha. Lakini kwa magoli yale hata mimi ningekuwa katikati. Hata yeye ningekuwa katikati. Inawezekana. Huyu aliyenipa 500,000. Ndio. Yule alisema atanipa kanywele kamoja, akasema sasa. Unajua wewe kuchezesha mpira una akili kweli. Okay. Angekuwa ile pale mwingine angeharibu mpira. Lakini namtuma mtu mmoja hapa anakuletea shilingi 50,000 ya kukushukuru. Kwa ni vitu hivyo ambavyo unajua unapokuwa na msimamo naye ni heshima. Lakini sana referees pia kuzijua sheria. Unazisoma vizuri, unajua tu nimefanya. Wengine referee uwezo tu hana. Okay. Ipo. Mwingine anaogopa. Akiingia uwanja fulani pale, ungeingia uwanja wa Taifa pale watu wamejaa, wengine wanatetemeka. Kwa hiyo vitu pia vinachangia. Rushwa nyingine kweli, yani rushwa mwingine anaweka kama wimbo wa taifa. Yani asipopewa, kuna referees wengine anafuata rushwa. Unajua mechi yenu imepangwa mimi. Wapo. Kwa muktadha huo sasa, nini kifanyike kwa waamuzi ili kuwa mbali na malalamiko? Kwanza pamoja na kusema labda ni hongo, TFF itengeneze waamuzi kutoka chini. Hiyo ni misingi. Referees anapoanza daraja 3 hivi, anzaje anapokwenda la pia anaenda kuchezesha mashindano, lazima kuwe na vipimo. Vile vipimo vinamjengea mtu uwezo na uzoefu. Lakini leo utakuta kwa sababu Mponda huko pale, mimi ni rafiki yako, nimeanza leo kuchezesha tu, nimepata daraja hata unanipandisha kwa hapana, lazima tupite ngazi kwa ngazi. Sasa hivi hivyo vitu havipo, ndio vinaleta tabu. Okay. Kwa hiyo utakuta hivi vitu yani kama hivyo utashindwa kutengeneza hata wafanyaje. Lakini pia kwenye malipo wajaribu kuangalia marefali. Refali ndio mpira sasa. Na pale kikawaida pale hivi ulijue. Refali anaweza kumtoa rais wa TFF pale. Anaweza kumtoa kadi nyekundu. Atoke nje uwanja kama anafanya vitu tofauti. Ipo kwamba ana mamlaka. Yaani yule mtawala mtu ambaye refali hawezi kumtoa mle ni rais wa nchi ile. Si vinginevyo. Si unaona refali anavyopewa nini? Sasa nao marefali wanatakiwa wajiheshimu kwenye hilo. Kuna wana umuhimu. Na wanachezesha mpira sio kumfurahisha mtu, lakini mimi naomba kama ni posho waongezee. Lakini leo tunakuja AFCON inachezwa hapa, hatuna referee wetu hata mmoja. Tanzania tunasema sasa ligi ni ya ngapi? Ya 3 ya 6, sio? Lakini haina referee wa kuchezesha mashindano kama hayo. Au mareferee wanaochezesha mnasifia, huku mnasema wabaya. Ni mareferee wapi? Nini sasa kifanyike? Mimi ninachotaka kufanya TFF wajaribu kutafuta maoni. Kama hivi mnakuja ni mwandishi, mnatafuta, mnaweza kuna kitu mnapata hapa. Kuna kitu mnapata na wao wangetutafuta taasisi wa zamani. Kwa mfano Kalia na msifu. Kalia amecheza mpira. Mimi namfahamu ni kijana wangu.
Lakini wengine tu madam sio ana degree, ana nini, wangetafuta watu wa mpira nao wapite hapo. Kwa hiyo pia kinachangia sana tu kusema referees wanakwendaje, lakini mimi referee naomba sana. Nao wajitambue. Mareferees. Wajitambue pia. Kusema hii ni kazi, inakutangaza jina kwanza. Unakutana na watu wa aina mbalimbali. Sasa usipojitambua mwenyewe ukaweka pesa mbele, hapana. Ndio maana tunalima, unakuja kuvuna. Na zamani pia palikuwa na viwanja vya kutaka kumpima yule pale uwezo wake. Kwa mfano pale Karume pale. Ulikuwa ni uwanja mmoja wapo. Wanakuita kwenye ligi daraja ya pili. Wanakuangalia uchezeshaji wako ukoje. Wanakupeleka mashindano ya kanda. Wakitoka hapa pale wanakuleta uwanja wa taifa. Kwa kulikuwa na vingazi vya kupita. Uwezo wake huyu mtu ukoje? Lakini sasa hivi mwingine hata Dar es Salaam ya kukanyaga kachezesha kule mechi ya Simba na Yanga na no. Inakuwa ngumu. Jamani, nasema uzoefu kitu muhimu sana. Lakini unaanzaje? Lakini Fati naomba sana TFF wao wajali waamuzi, wao watambue waamuzi. Na wasio wanaondoa kila mara kwa. Mnaposema tunatengeneza pengine wachezaji mara pale hao. Kwa mfano La Diga sio? Wangewatafuta wale kama wanne. Sasa wale ndio hiyo hasa nambari moja wao. Lakini kesho La Diga kimechi kimoja nje. Hizo mechi zingine zinachezeshaje? Kwa hicho kitu tusipoangalia ni mbaya. Na kwa wapenzi wa mpira Mzee Mwansasu kwa zama tulizokuwa nazo, wengi wamekuwa wakikanganyikiwa sana na waamuzi hasa katika maeneo ya kuzidi offside pale uwanjani. Sio namba 11. Naam. Misingi ya offside ni ipi? Kwanza misingi ya offside iko mitatu. Lakini unaweza kukuta ukashangaa ukamuuliza mwingine asikujibu. Misingi ya offside iko mitatu. Kuna kiwanja, kuna mchezaji na mpira. Kuwepo eneo la kuotea sio sababu. Kwa sababu pale utakuwa wewe na kiwanja. Lakini anapoongezeka cha tatu ambao ni mpira ndio offside unakamata. Lakini mwingine unaweza kumuuliza ukasema msingi offside ni nini? Misingi offside, lakini misingi ya offside na nini si ajabu mnapata somo hapa. Iko mitatu. Lakini unaweza kukuta ile pale ukamuuliza mmoja katika pengine atasikia asijue. Kuna wengine nimewahi kuwauliza mimi nakujua. Anasema wewe ukitoka si hapana offside ipo. Wanasema kuwepo nafasi ya kote sio sababu. Akiongezeka watatu ambao ni ndio offside inakubali. Kwa hiyo nasema zile sheria kwanza ile sheria namba 11 hiyo inatakiwa sana wasome mara kwa mara. Na wamefanya amendment. Zamani ilikuwa tofauti, sasa hivi bega tu offside. Sasa inatakiwa na line kwa sababu mwenye kuamua offside ni assistant. Hilo mlijue ndio anaamua. Hata mwenye kuamua goli ni assistant. Sio kama mnajua hata hilo. Referee msaidizi. Ndio anaamua. Na ile ni sheria namba 10 sasa. Offside ni 11, 10 ndio goli. Ukiona kuna wakati referee limeingia goli kwanza anamwangalia mwamuzi msaidizi. Yeye ndio anasema umekubali, anasema ni mkoa twende katikati. Ukiona referee kapuliza filimbi hapana, yuko sawa sawa. Anamwambia huko umekubali kufungwa ile nimekubali, twende katikati. Kwa sababu ile assistant yule ndio msaidizi wa timu ile. Ndio analinda asifungwe kirahisi. Na yule kule anailinda ile asifungwe kirahisi. Kwa hiyo mkimaliza kama unachekana mkiingia mapumziko, umefunga goli la kijinga kweli. Yaani nyinyi referees kwa hiyo mwamuzi wa upande fulani anakuwa ni wa timu ile ya upande ule ndio analinda asifungwe kirahisi. Na yule kwa hiyo inakuwa wale ni wachezaji wa timu hiyo wanazuia, ni mabeki. Umetofanulia kitu muhimu sana leo. Sawa. Kuna mchezaji mmoja Mzee Mwansasu anaitwa Kasongo Athumani. Unakumbuka tukio lake gani huyo? Nikumbusha mbali sana. Kasongo Athumani nimecheza mechi moja ya Simba na Majimaji nadhani siku hiyo. Sasa Kasongo akamsukuma Madaraka Selemani. Alipomsukuma nikapuliza filimbi akaniambia, "Refa mpira nguvu." Nikamwambia sawa. Tukaenda sasa naye akaja akasukuma na Madaraka Selemani. Huko kwenye lami uwanja wa Taifa pale. Na mimi nikapita pembeni. Mpira nguvu ndio tunakwenda hivyo. Sikupiga filimbi. Umenijibu kwa vitendo. Nikapita hapo. Mpira nguvu ndio tunakwenda hivyo. Nyanyuka. Kwa hata leo tukikutana utakuta nakumbuka mpira nguvu na pia ndio tufanye. Ilikuwaje bwana ukaachana na uamuzi? Ilifika tu wakati hiyo vitu vingine kazi zilibana sana pia bado nilikuwa nipo ofisini. Lakini ukweli ulivyo mwenyewe nikasema sasa inatosha. Okay. Nikawa sasa inatosha. Mwaka 2006 ilikuwa Yanga na Majimaji nilienda Songea. Okay. Kwa kabia mpira inatosha. Mwenyewe tu ingawa jaribu sana cheza nikabia inatosha. Sawa. Okay, tunamtaja sasa Israel Mwansasu kwamba ni mwanasiasa pia. Ilikuwaje ukaingia kwenye siasa? Siasa nilipomaliza kazi mimi 2011
Mimi nikahamia hapa kwangu hapa, lakini hapa nilikuwa nimempangisha prof wa UDOM hapa alikuwa anakaa. Kwa basi na mimi kwenye mambo ya jamii nikanaingia humo kwenye msiba upo, kwenye nini upo. Basi kumbe watu wanakuona, unajitoleaje, unafanyaje? Mimi napika po yangu hapa, kusema viti na maviti hapo. Kwa najaribu kutoa, basi nikajikuta tu mtu mmoja. Anaitwa Uweso Rajab, kijana mmoja. Kaambia bwana, kwa nini usiingie kwenye siasa? Naambia siasa yenu utaweza wapi hiyo? Siasa bwana siwezi. Kaambia bwana, tunakuomba. Basi na mimi hivyo nilichokifanya mimi sikukubali kirahisi. Mke wangu nikamwambia kase bwana, siasa ile. Nikamwambia ngoja. Nikawa nimealikwa kwenda Mbeya Mbozi kule, wakanialika kwa ajili ya kwa changizo la kanisa. Basi nilipoenda pale kwanza mama nikamkuta mimi akasema, "Unaingia kwenye siasa wewe?" Mimi na biashara kidogo. Nikamwambia mama, "Asili na una mpira kama kweli vinafanana." Nikamwambia naambia basi kagombea. Kwa nikaenda hata pale kanisani wakati tunatoa sadaka je, nikaomba niombeeni jana. Nikaja nikasema jana sasa nagombea. Kwa nikaingia kwenye siasa, kitu ambacho sitasahau sana. Sitakisahau ile kusema sisi moyo. Sasa mimi nikataka ujue najua. Na mimi nikainuka sasa zamu yangu kwenye jukwaa la siasa. Kwenye jukwaa tuko 7 saa kujinadi pale. Sisi waacha nipaliwe. Nataka kujipara. Unajua ukapaliwa bwana. Siwezi kuisahau. Kwa hiyo kumoja kati ya hivyo vitu. Lakini bado nikaingia kwenye siasa. Nikaanza kuviona vitu na nini. Kinachonisumbua mimi pia kwenye sipendi sana uongo. Uongo utakuta mtu anawadanganya watu. Alafu siasa utafikiri kama Mungu hayupo. Mtu unasali akiwa unaenda kwa barabara kesho nitawekea lami. Who are you? Kwa hiyo vitu ambavyo utakuta vipo kwenye siasa nimevigundua mimi. Lakini pia nimekwenda miaka 10 lakini mwaka wa mwisho sijaelewa nimetokaje. Kwa sababu mimi nilikuwa mtetezi. Lakini jina langu likurudi. Sijai kuitwa madili wala sijaambiwa barua ya nini. Sasa walipanga wenyewe simu. Mimi nimeshayapokea. Temsemi walinipigia simu mimi akinipongeza kwa utulivu wangu. Naam, kifupi tu mtazamaji ambao unatufuatilia kwa sasa, Israel Mwansasu yeye mwaka 2015 mpaka 2025 alikuwa diwani wa kata ya Kikuyu Kaskazini hapa tulipo. Kwa hiyo tunaposema mwanasiasa basi katika level hiyo ya diwani wa kata hii ya Kikuyu Kaskazini, na aliwahudumia hasa wananchi wa kata hii. Mwansasu, nje ya siasa na fani yako ya uamuzi wa mpira wa miguu, na kwa sasa ni mstaafu, unajishughulisha na nini bwana? Japo sisi kwa macho yetu mashallah tumeona kile unachokifanya, waambie watazamaji bwana. Mimi kwa ujumla ni mfugaji. Naam. Mimi sipendi kilimo, napenda sana kufuga. Na mimi hata nyinyi vijana kuna vitu ambavyo natakiwa mnajiandaa mnapokaribia kustaafu. Hata mimi wakati nakaribia kustaafu nilianza kufuga, nikaanza kufuga ng'ombe kabla sijastaafu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikaanza kuvizoea. Lakini mwisho yote kitu kinatakiwa katika maisha. Ndoa yako ikoje? Kwenye maisha muhimu sana. Yaani nenda mwendako, ndoa yako ikoje, iko namna gani? Na kama pia utastaafu mathalan, unapopata ile hela madeni, kama ulikuwa na madeni pengine kwa mponda, mpe hela. Wengine wanachokikosea sasa, tutakuta anapata ofisi, anataka aweke air condition, aweke nini, awe kama vile. Haiwezekani. Hivyo ni mimi tulifikiria na mke wangu, baada ya pale tukafanyaje, tukaanza kuishi kwenye nyumba yetu. Na wakati huo nilikuwa nakaa nyumba za ofisi. Tulipokuja hapa tukaligundua hilo. Yaani tukasema unajua sasa tumestaafu, kazi umestaafu, utulivu. Tukaanza na mifugo. Nimefuga sana, naendelea na kufuga. Inasaidia sana. Hapa ndani ng'ombe nimefuga hapa, nimeanza 2012 nikaanza kufuga samaki. Lakini huko Msarato huko kwamba una bwawa la samaki. Nina bwawa la samaki. Ng'ombe wako kisima cha ndege. Kwa ufugaji mimi nautegemea kama mlivyoona, mtaona hapa maziwa yapo. Ng'ombe wangu yule anatoa lita 10 kwa siku. Kwa ananisaidia sana. Sasa lita 10 kwa siku, hela nzuri. Kuna watu wanasema pengine anapata shilingi 20,000 kwa siku. Kwa maziwa tu ya ng'ombe. Kwa maziwa ndio. Lakini samaki hao niliuza sana mwanzo. Sasa hivi navua sana wakati wa matukio. Pengine tutakuta Christmas, pengine Pasaka au geni kwa kijana wangu, kwa mfano mwezi Novemba na anabariki ndoa yake ile. Watakuja watu kutoka Mbeya, kutoka Songea pale. Watavua samaki. Samaki wako wa kutosha. Kama mwaka jana nadhani tulivua samaki 87. Christmas. 87 si wengi. Kweli.
Kwa hiyo sasa wapo. Kwa hiyo najishughulisha na ng'ombe wapo, mbuzi nao, hata sungura wapo, bata mzinga wapo, bata mzinga wapo na bata kuku wapo. Okay. Kwa hivyo inasaidia usikieje, basi unashika moja unakula. Israel Mwansasu, nakushukuru sana. Karibu. Asante sana. Karibu sana. Shukrani. Asante sana. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, Israel Mwansasu huyu tumedumu naye kwa saa zima katika kipindi cha Zumari juma hili, ambapo yeye ni mwamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu mstaafu. Hali kadhalika alikuwa diwani tangu mwaka 2015 mpaka 2025 na alikuwa diwani wa kata ya Kikuyu Kaskazini hapa Dodoma. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, nyuma ya kamera za kipindi hiki cha Zumari nilikuwa naye Humphrey Kalima Uganga, sanjari kabisa na Henry Kisoki. Mimi jina langu ni Jafari Mponda. Endeleza busara zako kwa kuitazama UTV, Azam TV, burudani wote. Salamu nyingi twawarusha.